Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosque TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosque TV, Pride of People. Kibu Dennis ndio hivyo ameongezwa, lakini vile vile Kibwana Shomari ameongezwa na mwalimu akipokea ombi la Jonas Mkude akiomba yeye apumzike kidogo ala matatizo ya kifamilia. Tuangalie ongezeko la wachezaji hawa ambao mwalimu amewaongeza Ambangile. Wewe nafikiri kwa Kibwana ilikuwa tu ni swala la muda tu. Nafikiri tangu mwaka jana hata kuna kipindi ambacho yuko Etienne, nakumbuka Etienne alikujaga hapa. Alikuja hapa studio na kipindi kile bado Israel Patrick yupo KMC na David Bryson. Na maswali yalikuwa hata kwake tulimwelekeza hapa. Tulimuuliza maswali hapa kuhusu Kibwa na Shomari kwa nini, maana hata msimu uliopita performance yake ilikuwa kubwa sana. Kwa nini alikuwa yupo kikosini, yuko Israel Patrick na Bryson nini? Akatoa takwimu zake, akaelezea sababu zake. Na akasema ni swala tu la muda kabla Kibwana hajaingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu alikuwa anasema bado anaendelea kummonitor, bado anaendelea kumwangalia na anaona kile anachokifanya. Kwa hiyo litakuwa tu ni swala la muda tu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya akatoka kwenye national team, amekuja Kimposo na Kibwana bado anaendelea kuperform vile vile. Performance zake zinazidi kupanda, anazidi kuboresha maeneo mengi sana kwenye game yake, kwa sababu ilikuwa tu ni kama alikuwa anaonekana ni defending fullback. Sasa hivi kiasi fulani, sio bado 100%, lakini kiasi fulani kama anaanza kuboresha kidogo anapokuwa anaenda mbele. Bado hajafikia katika ile level ya juu zaidi kwenye attacking. Kwenye defending yuko vizuri kweli kweli, mzuri kwenye 1v1, anajua kukaa kwenye position nzuri, muda ambao anatakiwa kusqueeze zaidi kuwa karibu na center back anafanya hivyo. Nafikiri kwenda mbele kuna maeneo anatakiwa aboreshe zaidi. Pasi yake ya mwisho, cross, hizo ni sehemu ambazo anatakiwa aboreshe. Kwa hiyo performance inaonekana, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona uwanjani. Kwa anaona nini kijana ambacho anachokifanya. Nafikiri wakati Yanga wanamsajili Shaban Juma kulikuwa na viulizo vingi sana, inakuwaje kuhusu Kibwana. Lakini amepelekwa upande wa kushoto, no problem, bado anaendelea kuperform vile vile. Kwa ni kama saizi anasumbua akili ya Nabi, kwamba labda Nabi alikuwa anafikiria okay, nikimleta Juma Kibwana labda anaweza akashusha mabega chini, akaona oh, mimi basi ndo basi tena, sichezi tena. Alafu itakuwa vipi? Lakini inaonekana uwanja wa mazoezi nikawa vile Kibwana akamwambia Nabi, ukinipokonya jezi namba 2 naichukua jezi namba 3. Siku ukinipokonya jezi namba 3 naweza nikakuuliza swali lingine, labda naweza nikacheza winga vile vile. Kwa ni kijana ambaye moja anakubali kupambana, anakubali changamoto, lakini anakubali kujifunza. Kwa hiyo yupo katika kikosi sasa cha timu ya taifa. Nafikiri pia atakuwa karibu zaidi kujifunza na wale senior, kujifunza kwa Kapombe, ambaye Kapombe nafikiri takriban miaka mingapi sasa hizi? Si chini ya miaka 7-8 anaperform katika level ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho atakuwa na watu wengine, sio tu wale ambao mabeki ambao yuko nao Yanga, ambao wako katika vikosi vya timu nyingine na ambao pia washakuwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwake pia mchezaji yoyote, sio tu Tanzania, duniani kwa ujumla, kwenye CV yako unatamani uone idadi ya mechi zilizocheza timu ya taifa, ama umeitwa mara ngapi kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata katika maisha bado bwana mdogo. Kwa katika maisha yake ya baadaye ya soka, nafikiri ndoto zake inawezekana sio kumaliza soka labda Yanga ama Tanzania tu. Anatamani hata siku moja labda acheze nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa katika sehemu ambazo unajaza vizuri CV yako, hata watu wakiwa wanakuangalia huko, okay, mchezaji anacheza mechi ngapi Yanga, kacheza mechi ngapi za domestic, kacheza mechi ngapi za Champions League ama Confederation, je, amewahi kuitwa national team, anacheza national team? Kwa sababu unaenda nje mipaka ya nje mipaka ya Tanzania, watu wanataka kuangalia kama wewe ni international standard, kumbe unacheza mpaka hata timu ya taifa. Sports Arena. Nasri Mkude ameomba kuenguliwa katika squad akimweleza mwalimu kwamba ana matatizo ya kifamilia. Kuna pengo?
Mkude na Fury hata toka mwanzo wa hizi group stage hakuwa sehemu ya kikosi. Kwa ni ngumu kusema kwamba kuna hilo pengo lake. Wapo wachezaji ambao wanacheza nafasi yake na wamekuwa na hudumu kwa ngazi nzuri tu. Kwa hiyo kusema moja kwa moja kuna pengo kwake mimi siwezi kuona hiyo. Lakini bado utaheshimu kwamba hadi mwalimu amesema anamhitaji yule mchezaji, alikuwa anajua wapi ambapo anaenda kumtumia. Kwa hiyo hiyo ya hadi ile heshima ya mwalimu kuweza kumhitaji lazima u appreciate hiyo. Lakini kwa moja kusema mimi niseme sasa kwamba kuna pengo la Mkude, nitaangalia kwanza kwenye hizo mechi zilizopita timu ya taifa ya Tanzania, yeye alikuwepo sehemu ya kikosi hakuwepo, na labda kitu gani kwenye hilo eneo analochezae kilikuwa kina miss. Inawezekana Mkude akaja kuongezea hicho kitu. Bado naona wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye hiyo nafasi yake walikuwa wanacheza vizuri tu. Novatus Dismas alikuwa na hiyo michezo miwili mizuri, ule mchezo dhidi ya Congo alicheza vizuri, lakini hata mechi dhidi ya Madagascar alicheza vizuri, na ile mechi ya Madagascar alifunga hadi goli kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa na mchango wa aina gani. Lakini muangalie acha Mzamiro alikuwa anafanya nini kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo unaweza kuona partnership yao kwenye hizi mechi mbili tu imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi moja kwa moja kusema kama pengo la Mkude lipo, siwezi kuona hiyo, na haswa kijua hata kwenye hizi mechi za Simba za hivi karibuni amekuwa si sehemu ya kikosi. Kwa hiyo hata match fitness yake sijui ya namna gani, na amesema ana matatizo ya kifamilia, na kweli nafikiri kuna msiba aliupata sasa hivi karibuni mwanae. Kwa hiyo unaweza kuona inawezekana ipo hiyo. Lakini hadi mchezaji ameamua kusema hivyo, naamini kweli kutakuwa kuna mambo ambayo yanamsibu. Lakini kwangu mimi moja kwa moja kusema kwamba pengo, kuna pengo la kiasi hicho, siwezi kusema hivyo, japokuwa na appreciate hiyo mwalimu kusema anamhitaji kwenye kikosi chake. Inawezekana kuna sehemu alikuwa anataka kumtumia. Okay. Sports Arena. Bakari Shime aki tupa tathmini yake kwa vijana wake kwa jinsi walivyoshiriki mpaka hivi sasa, na anasema kuna possibility huenda wakakutana na Zambia ama Uganda. Na nimemuuliza Zambia, Zambia katika mashindano aliyopita uliona tulicheza nao. Yeah. Ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Shughuli kweli kweli. Yeah, lakini wameshinda mechi tatu mfululizo. Tafsiri yake ni nini kwa vijana wetu wa Twiga Stars? Well, Bakari Shime anasema kama anataka kukureti kwa 100%, nafikiri kwa 90% amekuwa anafanya kazi yake vizuri sana. Na yeye atakuwa tu anaangalia step nyingine tena itakayofuata. Tukifanikiwa labda maybe finali za kombe la dunia kwa wanawake, nafikiri ndio tunaziota sana pia. Kwa sababu katika ukanda huu Afrika Mashariki, na hata tukialikwa hivyo kwenye Kosafa, mara nyingi watu wanafanya vizuri sana. Na pongezi kwake benchi la ufundi zima, lakini sio yetu nao pia dada zetu, sababu kocha bila kuwa na wachezaji ambao wanafanya kile unachokihitaji ni useless, hakuna chochote ambacho unaweza ukakivuna. Kwa hiyo pia unahitaji grupu la wachezaji ambao linaamini kile ambacho wewe unakifanya na unachohitaji. Kwa performance za wachezaji uwanjani nafikiri zinaakisi kile ambacho Bakari anachokihitaji, na inaonekana wachezaji huwa wana enjoy sana kucheza chini yake, na kipindi kile pia akiwa anasaidiwa na Edna. Wafanya kazi nzuri sana, pongezi kubwa sana kwao. Na kuweza kuhusu Zambia, nafikiri Zambia pia niliwashuhudia katika mashindano ya Olympic. Yes, kwenye mashindano ya Olympic licha kwamba kufanya vizuri sana, kwa sababu Marekani, sijui Sweden walikuwa na timu bora sana, Canada walikuwa na timu bora sana, lakini wanaweka wavuni Zambia, kuweka mpira wavuni kwa haikuwa issue sana. Yes. Sasa ndio hivyo, ni level ilikuwa kubwa mno. Huo ndio ukweli. Na tunatamani kufika level kama hizo. Unajua unaangalia kina Megan jinsi wanavyosakata kandanda, afu nasema tumani siku tuone sisi dada zetu akiwa katika level za namna ile. Ni kitu ambacho ni process. Kio sio kitu ambacho kinaibuka tu hivi mara moja. Wenzetu walishawekeza sana. Na katika maeneo kama hayo, na ndio hata sasa hivi tunaona wenzetu kwenye Champions League nini. Nafikiri sisi mwaka huu ndo tumeanza kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tulikuwa tuna mashindano haya katika ngazi ya vilabu. Na ili kupata wachezaji ambao level zao zinapanda juu, sio tu acheze kwenye domestic league. Unataka mpaka ya mashindano ya kimataifa. Unaona kabisa katika ngazi ya vilabu unakutana na klabu kutoka Misri, kutoka Nigeria, kutoka wapi. Mchezaji anakuwa kwa sababu anakuwa anaulizwa pia maswali tofauti. Imagine kwa sasa hivi tulikuwa tupati mechi za ngazi ya vilabu.
ilikuwa tu ni domestic tu ligi, lakini angalia dada zetu jinsi wanavyofanya. Kwa imagine sasa wakishaanza kupata na mechi hizi za klabu bingwa, na kuna baadhi nafikiri kama Gaucho naona kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, yes. Nafikiri amezidi kuboresha zaidi hata uelewa wake wa football, nafikiri unabadilika kwa sababu unakutana na levels zaidi pia. Ni vitu ambavyo mimi natamani sana. Kwa wenzetu barani Ulaya unawapongeza tu, pongezi kubwa sana kwa Alexander Seferin, ni jinsi gani alivyokuwa na